Mimi ninawakilisha municipality mpya hapa inaitwa Sotik. So wadi yangu yote iko kwa municipality na tuko na mheshimiwa huyo mwenye ametoka tu saisi mheshimiwa Chito. Municipality yetu bado iko changa. Tunahitaji kuinuliwa kidogo. For example, hapa kuna senda moja inaitwa Gablon yenye iko ndani ya municipality. Wachuuzi hawana pahali ya kukaa, wamekaa roads hapa. Kaunti yetu wametunulia shamba, hatujachenga. So ikiwezekana kwa serikali yetu, ikiwezekana tuchengee hawa ili wasipate hatari wakiwa kwa road safe. So wachuuzi wengi ni washiriki wa kanisa hili. Unajua wakati walitolewa wakitengeneza pombe wakina mama, wengi wakaokoka. Hawa mapasta wanafanya pande hii, lakini wamesumbuliwa tena na maaskari wakati wakikaa kwa lami. So ikiwezekana wakisaidika, tutashukuru sana. So kwa haya yote, ukirudi kumsalimie rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, mweleze tutaweka amani hapa kama kome, tutaweka amani. So asaneni sana. Kimajege mochi bongoi, kimegelege liaga geta ito ekyo, kito kwe jaga ite ekyo, yaga bonda. Ya ndege ni kimaje honi angeitinye lo mimi nimekuwa mzee. Watoto wangu watatu walisoma, mwingine alisoma Kirinyaga, mwingine alisoma Karatina na mwingine alisoma Embu. Tunaona mwingine sasa hivi hapo Kisumu. Sasa watoto wangu wote wako hawako kome. So si Kenya ni yetu sisi wote. Na tunataka amani. So tunataka tu tueleze vijana wetu. Nilikuwa naeleza hata kijana yangu kwa boma, nasema sijapata kazi. Kama ningekuwa na kazi ningemwachili, lakini sasa tutafanya namna gani? Wavumilie, tupanga hawa, maneno itakuwa shwari. Sina maana hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki.